ikatokea nimekufa leo, nikaja nikadhaliwa upya, nikiwa na akili yangu hii na moyo huu, katu sitaweza kukupenda abadan. Mtu fulani ndio mimi. Unajua mapenzi yana nguvu sana. Tena yana nguvu kiasi kwamba unaweza kufanya kitu chochote cha ajabu katika ulimwengu. Ni kweli, lakini mimi naamini kwamba unapokuwa na pesa unaweza kufanya kitu chochote kile katika ulimwengu. Inawezekana kwa sababu wewe ni mtu ambaye unazichezea sana pesa. Lakini mimi kupitia ulimi wangu ambao ni sawa na bahari yenye kuzalisha maneno matamu, basi naamini kwamba upendo wa kweli ndio kila kitu. Na upendo wa kweli huwa na nguvu kuliko hata hiyo pesa ambayo unaiamini wewe. Ni sawa, lakini pindi unapokuwa na pesa basi unaweza kumchagulia mtu jinsi ya kuishi. Unaweza kumvuta kwa namna yoyote ile. Hata mapenzi ya kweli pia yatapatikana kupitia pesa pia. Na kuelewa unachokisema. Na katika hili kuna kitu mimi nimekiwaza. Unajua hapa mtaani kwetu kuna bata mmoja msafi sana na mstaarabu, mtulivu mno, kiasi kwamba kila mtu ambaye atapishana naye basi kama hawezi kuacha kumwangalia mara mbili. Yaani unamaanisha Batuli ama? Haswa kama ulikuwepo katika akili yangu. Sasa mimi kupitia ulimi wangu wenye maneno mazuri ya mahaba nataka nikuonyeshe upendo wa dhati ulivyo na nguvu. Lakini na wewe japo siamini wala sitegemei kwamba utafanikiwa katika hili, utumie pesa yako kuonyesha hiyo nguvu ya pesa katika mapenzi. Yaani unamaanisha kwamba tucheze mchezo hapa vipi? Shehe, usije ukarejesha viatu hapa na jezi. We. Labda hunijui vizuri. Lakini safari hii nataka nikuonyeshe kwamba papa fundishi kuogelea. Sawa. Mawakala hapo kwa ajili yetu hao. Au vipi? Ndio tukatoe pesa na kuzitumia. Basi sawa, mimi tayari nimevaa jezi. Nasubiri mechi ianze. Sawa, to play. F10. So 10,000 tu. Naweza kukupa hata milioni. Lakini mimi nahitaji moyo wako. Sikia nikwambie. Hakuna kiasi chochote kile ambacho kinaweza kununua moyo wangu. Yaani sikupendi hata ukija na milioni. Siwezi kuwa na mwanaume wa design yako. Kwa sababu moyo wangu hauwezi kununuliwa na hivyo pesa vyako. Sikuja kwako kwa ajili ya kukupa pesa. Lengo langu ni kuonesha mapenzi ya kweli juu yako. Kiukweli mimi nakupenda sana. Labda nikushauri kakangu. Kama kuna kazi ya kufanya basi nenda ukafanya. Yaani usijipotezee muda kwa sababu yangu. Sikupendi na sitawahi kukupenda. Na hakuna upendo ambao unanunuliwa kwa pesa. Hilo unapaswa ulielewe na uliweke akilini mwako. Na ikitokea mara pili umenisimamisha kwa sababu ya upuuzi wako, hujaiona rangi yangu nyingine. Utaingia tu kwenye mfumo siku moja. Wala sikufanyia haraka. Karibu. Haya. Karibu pite. Lakini mimi sina safari. Pita bwana, pita bwana. Shikamoo kwanza. Marhaba. Hali vipi? Njema tunashukuru. Habari za nyumbani? Safi. Kwema lakini. Kwema. Sasa bwana. Mzigo kwanza zoea.
Sasa hapo ni mwanzo tu, lakini kila siku napozidi kwenda na nikizidi, yani nikimmiliki Batuli, kila kitu kitakuwa sawa. Wala usihofu jua hicho, na hicho wala kisenda mahali kabisa. Tangu nianze kufanya kazi mpaka nafika umri huu bado sijapata hapo kuipata pesa kama hii. Ila wewe leo leo umeniheshimisha. Asante sana kwa hiyo. Yaani kiukweli mzee wangu, hiyo kaletasi tu. Ikifikia kipindi wewe mwenyewe utazidi kufurahi zaidi na zaidi. Yaani kiukweli ukitokezea mkwamo aina yoyote nitafute. Kwa sababu wewe ni mkwe wangu, wewe ni baba yangu, mzaa chema. Kwa hiyo lazima mimi nikipata nikuletee ili ufurahi. Hamna tatizo. Hamna tatizo. Na kwa kuhusu swala la Batuli, hilo swala niachie mimi. Mimi ndio babake. Batuli utamuoa. Hilo? Hilo limeisha. Mimi nashukuru tu mzee kusikia hivyo. Na leo hii ndio umenifahamisha zaidi ya ule msemo unaosema kwamba mwanamume ni pesa. Heshima ya mwanamume ni pesa. Sawa, nashukuru sana. Mimi niseme asante sana. Wewe nyumbani, wewe njoo muda wote, pale ni kwako. Wala usiwe na wasiwasi. Kwa hilo, usiwe na wasiwasi wowote. Pale nyumbani ni kwako. Niseme karibu. Sawa, mimi nashukuru kusikia hivyo. Haya, asante. Mimi bora niende, maana kinaona nitamaliza maneno. Kile ninalolisema naona halijakamilika bado. Wasiwasi. Haya, asante. Basi haya tumeonana mzee. Haya, asante. Karibu sana nyumbani. Haya, sawa, asante. Usikose. Wewe njoo tu nyumbani. Haya, sawa. Haya, asante sana. Okay, sawa. Wewe usihofu. Okay, sawa, asante. Haya, asante. Haya, asante. Okay, sawa. yangu, naomba unielewe kitu kimoja. Waswahili wamesema ukimuona nyani amezeeka ujue kakwepa mishare mingi. Nadhani umenielewa. Unamaanisha nini baba? Vizuri sana. Ninachomaanisha yule kijana ambaye nimekupatia mimi awe mwenyewe wewe ndiyo sahihi kuliko hivyo unavyotaka. Baba, lakini tayari mimi kuna mtu niko nampenda. Mimi sioni sahihi kama kuna ulazima wa mimi kumhitaji yule ambaye wewe unamtaka. Nisikilize vizuri. Ukimpenda mtu kwa sababu amekufanyia kitu, hiyo sio sawa. Hizo zitakuwa ni fadhila. Lakini nilie kutafikia mimi ndiyo sahihi kwako. Mimi ni mtu mzima. Najua kipi ambacho mimi nikutafutie wewe mwanangu, ambayo kikusaidie. Lakini tayari mimi kuna mtu nampenda. Napendana naye baba. Siwezi kuolewa na mtu ambaye wewe unamhitaji eti kwa kukuridhisha tu mzee wangu. Mimi nahisi hatuwezi kuongea tukawa sawa. Sasa nilichoamua kwamba mimi nakutaka wewe nikupeleke vizuri kabisa twende sawa. Huelewi. Huyo niliyekutafutia mimi ndiyo atakayekuwa mume wako. Baba, siwezi kuolewa na mtu ambaye unamhitaji baba. Nisamehe sana mzee wangu. Wewe Batuli. Wewe Batuli. Si bure. Ibra, kwa hicho anachotaka kukifanya babangu, hata
hata ningekuwa mwanajeshi basi nisingeweza kumzuia, kwa sababu yule ni mzazi wangu. Ibra, babangu anahitaji kuniwezesha kwa mwanaume mwingine, na hakuna chochote ambacho tunaweza kukifanya mimi na wewe zaidi ya wewe kunipatia mimi ujauzito wako. Unasemaje? Ujauzito? Hapana. Ujauzito kweli? No. Ibra, hakuna kitu ambacho tunaweza kufanya tukamzuia baba, na ndio maana mimi nakuomba ujauzito wako. Batuli, mimi nakuelewa, sio kama sikuelewi, lakini unajua hilo jambo unalotaka ni kumkufuru Mungu. Sasa kama kuna namna nyingine iliyo bora zaidi, basi nakuomba tuitumie njia ambayo nahisi Mwenyezi Mungu itampendezesha. Kwani mimi napenda tufanye hivi? Wewe mimi nimetoka huko nimekuja kujidhalilisha kwako. Ina maana haunipendi, si ndio? Au wewe uko tayari mimi kuolewa na mwanaume mwingine? Ibra, hata na wewe ni mwanaume, na ndio maana nakuomba ujauzito wako. Unajua nini? Wako watu ambao wanasema kwamba ukimpenda mtu unaweza nakuomba ishi hapo hapo. Kwa hiyo unashindwa kufanya kitu kidogo tu kwa ajili yetu, si ndio? Sawa. Batuli, samahani. Unajua fika mimi nakupenda na siwezi kuishi mbali na yeye. Sawa, lakini hemu tumogope Mwenyezi Mungu. Kuna njia nyingi ambazo tunaweza kuzitumia baba akatuelewa kuliko hilo jambo ambalo unalifikiria. Naomba nielewe basi na mimi. Hakuna hivyo. Hakuna chingine zaidi ya ujauzito wako. Usiseme baba. Hauwezi, si ndio? Batuli. Batuli. Hayupo. Sasa nakutuma, akija umwambie nimekwambia kama Karanda dunia nzima kakosa wanawake wa kuwaoa, basi aachane na binti yangu. Umenielewa? Na kama hataki hivyo, basi akuoe hata wewe. Kija nikamkuta na binti yangu, mtakuja kunichukia familia yenu yote. Usiache kumwambia. Yule mzee kafuata nini? Mpate kamuulize. Bado haijawa sababu ya kukuchukia. Nitaendelea kukupenda milele na milele. Siwezi kuivunja ahadi yangu kwako. Hata ikatokea nimekufa leo, nikaja nikadhaliwa upya, nikiwa na akili yangu hii na moyo huu, katu sitaweza kukupenda abadan. Kuna nini? Baba, ongea na mtu wako. Wewe. Hebu nenda ndani. Nasema nenda ndani. Baba, nenda ndani. Waliweka dau mezani, utu wangu kupima, wakawa marefarani, wakavunja na heshima. Wewe
ni mwanamume, muda mwingine hutakiwi kubembeleza. Sasa nipo mashakani, tuliponia jicho, umekumbwa na dhoruba, yamekukuta yafacho, yaliyojaa tiba, machozi yako ni jibu kwa walionunua utu, wamekupa dharau na tabu. Batuli, unajua kwenye maisha kuna vitu unaweza ukavifanya kwa ajili ya kutaka kuelimisha jamii, lakini kwa sababu hujui mipango ya Mungu amekupangia nini, baadaye unakuta inatokea madhara kama haya yametokea. Lakini sio mimi wala sio Vina, haikuwa dhamira yetu litokee hili, lakini ni kama ajali tu kazini. So mimi naomba unisamehe binafsi, na sikufanya hivi kwa sababu sikupendi. Nilifanya hivi ili tuone nguvu ya pesa ni ipi na nguvu ya upendo wa kweli ni upi. Huu ndio upendo ambao unazungumzia Ibra. Kuniweka mimi katikati ya mchezo wenu mchafu, si ndio? Upendo wote nilokuonesha, kumbe upendo wangu uliugawa kwa mtu mwingine kwa ajili ya upumbavu wenu Ibra. Sawa. Hizo pesa ambazo unazizungumzia amenufaika mtu mwingine. Ona mimi ambacho kimenikuta. Na kwa nini umerudi kwangu kunieleza ujinga wako Ibra? Unataka niwasifu, si ndio? Hongereni. Hongereni sana. Najua tumekosea. Na tumekosea sana zaidi ya sana. Na tumekosea utu wako pia. Lakini sijawahi kupanga hata siku moja kwamba mwili wako uwe majaribio. Mwenyezi Mungu anachokipanga huwa akipanguki. Kilichotokea ni matatizo ya kibinadamu ambayo hata mimi sikupanga iwe hivyo. Mimi naomba nisamehe. Na nipo tayari kuishi na wewe katika hali yoyote ulionayo. Sipo tayari kukuacha kwa sababu ya matatizo ambayo binafsi nimeshiriki kuyasababisha. Naomba nipe nafasi ya kuwa karibu nawe. Wala usinichukie. Haikuwa mipango yangu. Mtoto watu nilikufuata Ibra. Nilihangaika kila namna ili niwe na wewe. Kumbe hakuwahi kutamani hata siku moja kuwa na mimi. Zaidi ya kutaka kuniharibia tu maisha yangu. Hata mimi pia nimejifunza Ibra. Sina ambacho nimebakiza kwako. Hakuna. Hongereni. Sina neno jingine la kuambia zaidi ya hongera. Batuli, una haki ya kusema kila kitu ambacho unakisema. Una haki ya kunilaumu na hata kunipiga vibao. Una haki hata kutumia bastola na kunipiga risasi. Kwa sababu mimi ni mkosefu kwenye hili. Kwa sababu mimi ni miongoni mwa wahalifu. Lakini kinachoniuma ni kwamba kwa nini baba yako naye kaingia katika mfumo wa tamaa? Kwa nini baba yako kalewa? Pesa ndogo ndogo ambazo alikuwa anapewa ndio ziwe chanzo cha kukuweka karibu na Vina. Ndio kiwe chanzo cha leo wewe kubeba ujauzito. Hata kama mimi nimekosea, lakini na tamaa zimemponza baba yako. Na akakuponza wewe pia. Lakini sawa, huenda yote mimi ndo nimekosea. Ila jua nakupenda na bado nakuhitaji. Na niko tayari kuwa na wewe usiku na mchana, asubuhi na jioni. Kipindi cha mvua hata kipindi cha jua. Ila naomba usisahau. Ibra. Huo upendo ambao unazungumzia nilishauzika.
nilishauzika ile siku ambayo yule mshenzi mwenzio anaruhusiwa na mzazi wangu. Sitamani kukumbuka ushenzi wenu. Hebu naomba wachane na mimi, wachane na maisha yangu pia. Ibra, nakuomba wachane na mimi na maisha yangu pia. Niache nilee kiumbe changu kwa furaha na amani. Labda ndo zawadi ambayo nimejaliwa kwa nayo. Zawadi ya maumivu yako kwa ajili yenu. Usinisahau mpenzi, hata siku zikibadilika, ahadi yetu ibaki kama nyota angani. Nimekupa moyo wangu bila shaka wala hofu, na kuomba unipende kama ninavyokupenda. Batuli, uzi wa dhahabu, sasa rehanini, thamani yangu, ghuba ya huzuni, mapenzi ya kweli yamekuwa mzigo, naishi na haya moyoni mwangu kigugumizi, majuto ni yangu, nafsi yangu inalia. Batuli mwanangu, usinichukie bure mwanangu. Mimi nilikuwa katika mpango wa kukutafutia wewe maisha yalikuwa mazuri mwanangu. Lakini mwanangu, wewe naona leo unanichukia baada ya kutokezea hivyo. Baba, haya ndo maisha ulikuwa unanitafutia binti yako? Kunitafutia kiumbe ambacho hakina baba? Hivi mwanangu, nakuja kumwambia nini mimi mzee wangu? Nakuja kumwambia babu yako ndo anakutafutia, anasababisha haya yote, anasababisha mwanangu akose baba, si ndio? Mwanangu, nadhani umesahau usemi wa Waswahili unaosema ukupigao ndio ukufunzao. Na kwa hili nimejifunza mwanangu. Umejifunza badala kuniharibia mtoto wako maisha yangu, si ndio? Nilikwambia mara ngapi mzee wangu kuwa huyo mwanamume mimi simhitaji? Yuko wapi sasa? Yuko wapi? Sawa mwanangu, hilo ndio limeshatokea, lakini ukae ukijua wewe ni mwanangu na mimi ni baba yako, nakupenda daima. Haya yote yalotokea ni bahati mbaya tu, lakini malengo ilikuwa ni kwa ajili ya wema kabisa. Kwa hili na kuahidi tutashirikiana. Ndio kosa lishatokea, nafanya nini? Hii ni aibu yangu. Nimeshakusamehe babangu, naomba nibaki mwenyewe. Sawa, nitakuacha peke yako, ila ukae ukijua tu kwamba mimi moyoni naumia sana na hili jambo kutokea mbele ya mikono yangu. Halafu na wewe mwanangu pia bado unichukie
jifikirie, nitaishi katika maisha gani, au nitakuwa katika hali gani mimi baba yako. Batuli, uzi wa dhahabu, sasa rehanini, thamani yangu, ghuba ya huzuni, mapenzi ya kweli yamekuwa mzigo, naishi na haya moyoni mwangu kigugumizi, majuto ni yangu, nafsi yangu inalia.